Tunakurudishia shukrani za kipekee, nikisema kwamba unastahili Yesu. Hapana Mungu mwingine tena ila ni wewe tu wa kuabudiwa, wa kupewa sifa. Asante kwa afya, asante kwa kutupea amani, asante kwa kutuponya, asante kwa kutuvalisha, asante kwa kutupa chakula Jehova. Asante kwa hii nafasi tumekuja sokoni kwa sababu ya biashara yetu. Haijakuwa rahisi kwa maana kuna wale waliamka kawaida na hawakupata hii nafasi. Sisi sio wazuri zaidi, lakini ni kwa sababu ya mapenzi yako. Tunasema ni asante. Asante kwa hii nafasi ya maombi. Tunaita jina lako Baba. Tunaita nguvu zako Jehova. Tunaita Roho Mtakatifu. Hatuwezi peke yetu Jehova, tuko mbele zako. Tunanyenyekea Baba kwa sababu ya neno lako. Tunanyenyekea mbele zako kwa sababu ya maombi ya mchana Jehova. Peke yetu Yesu hatuwezi. Tunakataa kila roho ya upingamizi ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila anga zote za shetani katika jina la Yesu. Tunakataa kila anga zote malaika yule wa shetani ambayo anakuja kuzuia ili Jehova watu wako wasisikize haya maombi na wazipende. Tunaangusha kila njia zote katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha kila hali zote. Tunaangusha kazi ya waganga na wachawi. Tunaiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya malaika wa ushindi. Asante kwa ajili ya hata malaika Gabrieli kwa sababu ya haya maombi na maombezi. Tumeona ukitutendea tulipokatazwa. Kulikuwa na upingamizi mwingi, lakini Jehova umetutendea. Wewe ni Jehova Nisi. Wewe ni Jehova Rafa. Wewe ni Mungu wetu tuliyeshinda kifo. Makaburi yakakukataa. Makaburi ya watu waliotangulia wakakufufuka kwa sababu wewe ulikuwa mwana wa Mungu. Achilia nguvu zako. Achilia nguvu zako. Achilia ushindi wako. Jehova, tuko mbele zako. Tunahitaji nguvu zako. Hatuwezi peke yetu. Kuja tugendere tugane natwe. Abashe nibyo batongereye turabibonye. Turasabiriza ubushobozi bw'Imana natwe. Yesu tuyereke ubushobozi bwawe. Wewe ndiwe tusaidia. Nome tunaona tubane natwe. Hawana inafasi. Yambazi turisanga. Sisi tukuabudu. Baraka za Mungu Satani turazonywe. Turasabye ubwiza bwo bushobozi bw'Imana mami. Tubone ikiganza cyawe. Yesu nikukusudu kwa sababu wewe ni Bwana Jehova. Hakika sio rahisi. Kiganza cyawe bushobozi bwawe. Ubane natwe mami. Bila wewe watu wetu bila wewe watu wetu tunahitaji wewe Yesu. Tunahitaji wewe Yesu. Tunahitaji mkono wako juu ya maisha yetu. Baba Yesu, Baba tunahitaji imbabazi zawe zitubonekeko. Uduharire ibiga bitanyo byacu. Mazi imbabazi zawe zitubonekeko. Mazi ubuno bwawe n'ubushobozi bwawe ugendere umuntu wese mw'amahoro. Yesu akoreko Papa. Turasabye presence yawe ibe mu mpande zose. Fungura Yesu wa Facebook. Abari kuri YouTube mwami turabashize mu biganza byawe. Aho bari hose mwami ubagendere bakore ko mwami ukuri mande zose. Wewe ni Jehova Shama, uko pamoja nasi. Wewe ni Jehova Eloi. Uri Imana ukora byose mwami. Bana natwe tugendere mwami. Asante Jehova. Tunaomba ili neno liwe baraka juu ya maisha yetu.
Tunaomba hili neno litubariki. Tunaomba hili neno lifungue milango iliyofungwa na adui shetani. Hili neno lako lete utukufu wako Jehova. Hili neno lako Mwami lisindikize na miujiza siku ya leo Papa. Ushuhudie watoto wako, ushuhudie neno lako Papa. Wigaragaze ubushobozi bwawe bubane natwe Yesu. Kila mtu ako mahali hapa aguswe na neno lako. Kila mtu ako mahali hapa barikiwe kutoka kwa neno lako. Kila mtu ako mahali hapa Jehova aguswe na mkono wako. Yesu guse kila mtu. Na sisi tuko mbele hapa tunahitaji mkono wako. Tunahitaji baraka zako Mungu wa Israeli. Usituache mikono bure. Usitoke hapa mikono bure. Unaitwa Jehova Jireh. Wewe ni Jehova Jireh. Usitoke hapa mikono bure. Ubane natu Mami. Kama vile Abrahamu alichukua mtoto wake Isaka kaenda kutoa dhabihu, lakini wewe ulileta kondoo akatoa dhabihu. Na sisi tuko mahali hapa utende miujiza Papa. Tusitoke hapa mikono bure Yesu. Hata na wale wako kwa duka zao, hata na wale wako kwa ofisi zao, hata na wale wako ndani ya soko, uaguse. Tunaomba Roho Mtakatifu shuke. Tunaomba nguvu zako Yesu zibane natu. Tunaomba malaika wa mbinguni washuke mahali hapa, watende miujiza, watuguse, watuponye, wafungue milango iliyofungwa na adui shetani. Yesu, fungue kazi ya mikono yetu. Tunakataa malalamiko, tunakataa machozi ndani ya maisha yetu. Yesu Bwana natu. Yesu durumie Yesu, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya msamaha wako. Yesu tusamehe ili tupate neema yako, tupate kibali chako, tupate uponyaji kutoka kwako. Asante Mungu wa Israeli. Tumekuja na mashida, tumekuja na mizigo mingi, tumekuja na mahitaji, lakini kila mtu umujibu kulingana na kila natamani kwa maisha yake. Na sisi tunasema asante, asante Yesu kwa yale umefanya na kwa yale unaendelea kufanya. Tunasema asante Roho Mtakatifu kutuongoza na kutuwezesha kufika hapa. Asante kuondoa mitego umeweka mahali hapa. Asante kuondoa uchafu umeweka mahali hapa. Tunaomba utakaze na damu yako Yesu. Tunaitisha moto kutoka mbinguni. Tunasafisha kila uchafu, kila mitego imeweka mahali hapa. Tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba bendera ya ushindi. Wewe ni Jehova Nisi. Tunaomba bendera ya ushindi mahali hapa. Tunaomba bendera ya ushindi Jehova. Tunaomba ulinzi wako Papa. Ichuma no kuganza bibyawe Mwami. Udufunike na uwepo wako. Udufunike na damu yako Yesu. Utuvarishe mavazi yako Yesu. Utuvarishe mavazi ya heshima. Roho za kukataliwa, roho za kupingwa, roho za kutengwa tunazikata ndani ya maisha yetu. Tunaomba kibali na baraka ya Abrahamu na Isaka na Yakobo iwe mahali hapa. Asante Yesu. Asante kwa mapenzi yako. Asante kwa upendo wako. Tunasema asante Jehova. Tunaamini ya kwamba Yesu ako pamoja nasi. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalome, shalome. Tunawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mko kwa Facebook, na wale mko kwa YouTube, tunawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Mungu awe pamoja nanyi mahali mliko, hata kwa kazi zenu, na wale mko kwa magari yenu, na wale mko kwa ofisi zenu, tunawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Tuko katika maombi. Tunasoma neno kidogo na Mungu atatubariki. Kutoka mlango wa 33. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mlango wa 33. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze mstari wa 12. Fungua Biblia tuende pamoja na wewe. Fungua simu yako tuende pamoja na wewe. Kutoka 33. 33 mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, na wewe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele zangu,
Mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndio watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukumbuke ya kwamba taifa hilo ni ndilo watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni ombi Musa aliomba Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumepata kibali tufike mahali hapa, tunaamini Mungu wa Israeli yako pamoja nasi. Muombe kile unatamani kwa maisha yako, upate kumjua, upate kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Naambia Mungu hawa watu wako mahali hapa ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuone mkono wa Mungu siku ya leo. Tuone uso wa Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Bwana akamjibu Musa akamwambia, akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu amesema uso wangu utaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Omba mchana wa leo, uso wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Uso wa Bwana uwe juu ya biashara yako. Uso wa Bwana uwe juu ya kazi ya mikono yako. Wakati uso wa Bwana uko karibu na wewe, Mungu ataona kuna mitego, kuna vita zimeinuka juu yako, na Mungu atakushindania. Bwana Yesu asifiwe. Heri Mungu akutupe mbali ya mali mingi, lakini asikutupe mbali na uso wake. Uso wa Bwana uwe pamoja na wewe. Mungu ataona kuna ajali imepangwa mbele yako, Mungu ataondoa hiyo ajali. Mungu ataona kuna shida, ataona unahitaji chakula, ataona unahitaji kuvaa nguo, Mungu ataona unahitaji kulipa nyumba. Wakati uso wa Bwana uko karibu na wewe, Mungu atajua unahitaji kuuza. Omba uso wa Bwana uwe pamoja na wewe. Uso wa Mungu uwe juu ya biashara yako. Uso wa Mungu uwe juu ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ni Mungu amesema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa furaha, nitakupa raha. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usiduchukue kutoka hapa. Musa akaambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa, usitoke kwa nyumba yako. Kama uso wa Bwana uko pamoja na wewe, tembea, ambia Mungu, hata kama utaenda na mimi, sitatoka kwa nyumba. Ukienda na nguvu zako utaanguka. Hata ukipiga mguu kwa mawe utaanguka kufe. Lakini uso wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, Mungu atakulinda kila vitu imenuka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari wa 15. Na akamwambia, huyu ni Musa, uso wako usipokwenda pamoja nami, usiduchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako, sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe. Musa akaomba kitu mzuri, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili uliolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anajua jina lako, na kama umeomba asubuhi, Mungu atakafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mahitaji umekuja nayo siku ya leo, Mungu atafanya. Mungu akamwambia, na hili neno umeniomba leo nitalifanya, kwa sababu ninakujua jina lako. Na kama umeomba asubuhi, na kama umeongeza tena maombi nyingine, ongeza mahitaji nyingine. Na Mungu akamwambia Musa, na hili neno umeomba nitalifanya. Mstari wa 10. Bwana akamwambia Musa, nitalifanya na neno hili uliolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tumepata neema mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekulinda kuanzia asubuhi, unapumua bure, unaongea bure, umepata neema. Mungu atakufanyia na kile kingine
tumeomba asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulioninena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Mungu anakujua, anajua jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati nikuanga shule, yani kazini yangu nikipangusha nyumba vizuri, alafu anakuja naweka mkono hivi ila aone kama uchafu imetoka, anasema rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kale kachafu kamejificha, Mungu atakaondoa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaimuua kuwa mfanyakazi, wewe hujaipitia maisha, bosi wako anaangalia na kwambia nguo hutaivua vizuri, rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kale kamejificha, na kale kamejificha ndani ya maisha yako, Mungu atakaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kale kagonjwa kalijificha ndani ya maisha yako, ambaye daktari hakuweza kuona, Mungu atakaondoa ndani ya maisha yako, kwa sababu anakujua jina lako, kwa sababu Mungu anakutambua. Ni yeye aliyokuumba kwa mfano wake, ili utangaze sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Ufunuo Yohana mlango wa 3. Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Ufunuo Yohana mlango wa 3. Ufunuo Yohana, soma neno la Mungu, inawezekana ni wewe. Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana wezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua matendo yako, Mungu anajua jina lako. Ndio maana siku ya leo ameweka mlango umefunguliwa mbele yako, kwa sababu anajua wewe una nguvu kidogo, kwa sababu Mungu anajua una nguvu. Ndio maana Mungu ameweka mlango umefunguliwa mbele yako. Nitarudia, najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana wezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlango umefunguliwa, Mungu ameweka mbele zetu. Kuna milango ya baraka, kuna milango ya uponyaji, kuna milango ya kazi, kuna milango ya ndoa, kuna milango ya kupata watoto, kuna milango ya kupandishwa kwa kiwango kingine. Mungu ameweka mbele zako. Hakuna mtu anaweza kufunga hiyo milango. Hakuna mtu anaweza kufunga milango Mungu amekufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambalo hapana wezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango Mungu ameweka mbele yako. Kuna milango imefunguliwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujua majina yetu, Mungu anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Na uso wa Bwana uko juu ya maisha yetu, na Mungu ako pamoja na wewe. Usiogope, usifaidike, usiogope. Mungu akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana niko pamoja na wewe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana Mungu wa Israeli ako pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na wewe kwa kazi ya mikono yako. Mungu ako pamoja na wewe kwa ndoa yako. Mungu ako pamoja kwa safari ya hii maisha. Yohana Mtakatifu 11. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 43 na 44. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 43 na 44. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huko nje. 44. Akatoka nje yule aliyekufa amefunguliwa. Akatoka nje yule aliyekufa amefunguliwa sanda miguu na mikono, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Na akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huko nje. 44. Akatoka nje yule aliyekufa
amefungwa sana miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwacha ende zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufufuliwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana uso wa Bwana uko pamoja nasi, kwa sababu Mungu anatujua, anajua matendo yetu. Bwana ameweka mlango mbele zetu, umefunguliwa, kwa sababu anajua tuko na nguvu kidogo. Hakuna mtu anaweza kufunga hiyo milango Mungu amekufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Amini. Amini. Hata tusipoomba, amini kuna kitu Mungu amefanya. Na kama umeomba asubuhi, Mungu amekujibu. Mungu akamwambia Musa, na lile neno umesema nitalifanya, kwa sababu umepata neema mbele zangu, kwa sababu najua jina lako. Na kama umeomba asubuhi, na kama umeomba saa hii, Mungu amekujibu. Bwana Yesu asifiwe. Amini Musa ni wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuongoze kwa nyimbo, alafu Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ongea na Mungu, ako pamoja na wewe. Usiogope, fungua kinywa chako. Uamini, uongee na Mungu kama Musa alipoongea na Mungu. Umepata neema, umepata kibali. Na Mungu amekuzungumzia, kuna milango amefungua kwa maisha yako. Na Yesu akamita, akalia kwa sauti kuu. Akamita Lazaro, njoo huku. Lazaro akafufuka. Lazaro akafufuka. Hata na wafu wanasikia sauti ya Yesu. Hata na wenye waliokufa wanasikia sauti ya Yesu Kristo. Yesu akamwambia Lazaro, njoo huku. Lazaro akafufuka. Akaambia watu, mchukueni mkamfungue, mkaacha ende zake. Omba, mwamini Yesu Kristo, na Yesu atawafungua milango. Ulimani kiranesa ya kukuabudu na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ulimani uliyochoa na mashine, ulimani uliyejua vyose mwami. Wewe ni Jehova Shamu, kwa pamoja nasi. Hayi imani wanye nawe, turaguhimbaza turaguhezagira. Ulimani uliyejua vyose mwami, uliyochoa na mashine, turaguhimbaza turagutazira. Ulimani wera mashine n'icyubahiro, ya usa nawe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeremewa. Wewe ni Mungu naweza mambo yote. Ulimani uliye juu ya vyose mwami, akirishime mwami. Turaguhimbaza turagutazira mwami. Ulimani ubereye byose. Ulimani ugira sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Ulimani ubereye mwami. Turasabuke zawe imbaraga zawe ziruke zibane natwe mwami. Ingome zisawe zibane natwe, utugenderere, utuyereke, uvugane natwe, uducire nzatagira inzira mwami. Turakene ubwiza bwawe budutwikire, turakene ubushobozi bwawe. Enda mbele za Bwana msifu katika uzuri wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye yuko pamoja nasi. Yeye anajua majina yetu, yeye anajua matendo yetu. Mwite huyu Yesu Kristo. Huyu Yesu aliyeita Lazaro kutoka kaburini, Lazaro akafufuka. Yesu anaweza kufufua maisha yako. Enda mbele za Bwana, usiogope. Mungu asiraka mapya Yoshua, hodari na mwana ushujaa, kwa maana niko pamoja na wewe. Mungu ako pamoja nasi. Asante Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Israeli. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Wewe ni mfalme wa wafalme.
wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni mume wa wajane, wewe ni baba wa yatima. Hakuna Mungu mwingine, ni wewe tu, ni wewe tegemeo letu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu, ni wewe duhanza maso mwako, ni wewe duhanza maso mwako, ni wewe msaada wetu, ni wewe tu. Hakuna Mungu mwingine, hakuna msaada mwingine tunahitaji mbele ya Yesu Kristo. Yesu ni kumena ate Baba, maana turi mbele zawe Mwami, turasabye ubuntu n'ubushobozi bwawe bwigaragaze, turasabye ubwami bwawe buze. Tunaomba ufalme wa Mungu ushuke Mariaba, tunaomba mapenzi ya Mungu ashuke, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu ziwe ndani yetu. Yesu fungua mbingu, Yesu tugende ubushobozi bwawe. Yesu naomba neema uponyaji siku ya leo. Usagase tusipoenda pamoja nasi hatuwezi kutoka hapa, na Mungu akasema uso wangu kwa pamoja nami, kwa sababu umepata neema. Asante Jehova, asante Mungu wa Israeli. Naamini uso wa Bwana uko juu ya maisha yetu, naamini tumepata neema, tumepata kibali, naamini Mungu anajua majina yetu. Asante Mungu wa Israeli. Mungu amesema nimeweka mlango umefunguliwa mbele zako. Asante Jehova, mlima anagira neza. Hakuna Mungu mwingine, wewe ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Unaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaweza kutoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unaweza kuponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na chochote. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa na mwanadamu. Wewe ni Mungu usiyesawanishwa na chochote. Imani iliyo juu ya Yesu Mwambe, tunakukunda, tunakuhimba Samambe. Wewe uchinza mutiaga kitukura, wewe usegiri kuturaziriko, wewe akuyamasi mugitanga na chibuye, wewe atabesha turake meshaki na sogo miteroja kuburu, wewe atabaye kandiya rubugozi nambe, wewe atabaye Moradekayi kuyambe kinambe, wewe indisha gusenga kwacu. Yesu nako tubaye kukugira Imana, ariko tubaye kukubona ugawe Mwambe. Yesu yamubyagitiyone, genda urwane intambara uzotsinda. Yesu turingaye imbere zawe, tuze ku bushobozi bwawe buri kumwe natwe, tuze ko ari imbaraga zawe Mwami. Yesu ubushobozi bwawe, presence yawe ubane natwe, manuka tukubone Mwami, shuka tukuone kwa kazi ya mikono yetu, shuka tukuone siku ya leo. Mungu akamwambia Musa, huwezi kuniona uso kwa sababu kuna mwanadamu anaweza kuona Mungu kwa uso, utakufa. Lakini Mungu akasema utaniona nyuma tu. Umuone Mungu kwa kazi ya mikono yako, umuone Mungu kwa biashara yako, umuone Mungu kwa ndoa yako. Asante Jehova, asante Mungu wa Israeli. Ponya watoto wako Baba. Yesu unugeni ubushobozi bwawe. Yesu wane natwe Mwami. Yesu turasanga mu biribega Satani, imbaraga z'ikuzimu turasugaje, turatune twatomboje imbaraga z'ikuzimu. Yesu unugeni ubushobozi bwawe. Yesu imbaraga zawe. Yesu tugenderere, usituache kama watoto wa yatima, usituache sisi peke yetu, usituache peke yetu. Hatutafaulu. Tunakuhitaji kwa maisha yetu, tunakuhitaji katika hii dunia, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu. Yesu sema neno, ukatoa sauti kuu, ukaruka mwita Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akafufuka, Lazaro akafufuka. Kuna vitu vimekufa kwa maisha yetu, kuna vitu tumeharibika Yesu. Yesu sema neno moja, Yesu gusa maisha yetu, Yesu gusa kati ya mikono yetu, Yesu unuka ubushobozi bwawe. Yesu ponya Mwami. Kuna watu Yesu wametongera, ariko bahamwe ibyo batongera ku nda zako, ndabonje byose imyuka ya Satani, imbaraga za mwoyo Satani zatisambuje mitima ya Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mungu kutwibuka. Ikiganza cyawe kibane natwe, ukiza abagwayi barushe n'abaremerewe. Yesu abari ku rubuga rwa Facebook ubakore ko Mwami, bitewe wewe Mwami, wanaamini wewe. Sisi hatuna nguvu za kuponya watoto wako, lakini tumenyekea mbele zako Mungu wa Israeli. Gusa kila mtako Mariaba, atuguse na wagonjwa kwa hospitali, uguse na watu wamegonjeka
nyumbani. Yesu aguse na mkono wako Mungu. Rejesha kila adui shetani ameharibu kwa maisha yetu. Rejesha Baba, rejesha afya yetu, rejesha Baba, ikiganza chao kiwane nacho. Yesu muponye, Yesu unugaru chorezikawe nigaragaze mwami, ukugira neza kwawe mwami, kubane natwe mwami. Ndasanga mu imbaraga z'ibitambara, ndasanga mu imbaraga z'ikuzimu, imbaraga z'abademoni, nisheguke abajyare, imbaraga z'abademoni, ibyo byose ndabisambuye, ndabifadije mirimiti na Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, ongea na Mungu aliyekuumba, ongea na huyu Yesu alikufa kwa ajili yako, ongea na Roho Mtakatifu ako karibu na wewe. Yesu unikawe, ushoti mgegigaragaze. Yesu tunaomba neema ya baraka, kila mtu atapita mahali hapa. Yesu wabariki, Yesu kumbuke maombi yao, Yesu ndiye maisha yao, Yesu watoe mavumbini, Yesu watoe matopeni, inua wanyonge Baba. Yesu tunaomba kazi, tunaomba ndoa na watoto, tunaomba tufungure milango kwa kazi ya mikono yetu. Yesu rejesha hizi ndoa, Yesu mnuganisho watugawe. Yesu tunaomba mapenzi yako atimizwe juu ya maisha yetu. Yesu timiza mapenzi yako. Yesu tunaomba nguvu zako zionekane. Yesu gusa kila mtu kwa maraba, usituache Mungu wa Israeli. Yesu mnuganisho watugawe. Sikia mahitaji ya watoto wako, sikia maombi ya watoto wako, sikia vita ziko juu ya maisha yao, sikia machangamoto wako nazo. Yesu wakumbuke, Yesu nihurumie. Tunaomba neema yako, tunazidi kukemea kifo kwa isoko, tunazidi kufukuza roho za uchana uganga. Yesu tunafunga kila nguvu zote za ibilisi. Yesu nishobotigagigaragaze. Tunaomba moto wa Mungu. Elia kaambia wale akida museni, kama mimi ni moto wa Mungu, naitisha moto wa Mungu ushuku amalize nyinyi wote. Ile moto kutoka mbinguni, wale akida museni wakachoma na moto wakakufa wote. Tunaitisha moto wa Mungu, tukitumia amri Yesu aliyotupea. Tunaitisha moto kutoka mbinguni, tunachoma kila nguvu zote za madawa, kila nguvu zote za uchawi na uganga ziko kwa isoko ya Kakamega. Tunaitisha moto, tunaitisha moto wa Mungu. Ushobozi bw'imbaraga zawe. Tumechoka na kufungua biashara yetu, tumechoka kwa Yesu, tumechoka kwa isoko kwa sababu ya wachawi, kwa sababu ya watu wanatumia nguvu za shetani. Yesu akomesha ya watoto wako. Yesu tutambo hebu kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule shetani, wala hakuna kitu kitakachoendelea. Ushobozi bw'imbaraga zawe, kila nguvu zote za ibilisi, kila nguvu zote za ule adui shetani tunazikanyaga, tunazivunja, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu fungua biashara ya watoto wako mama. Kila nguvu zote zimeinuka juu ya maisha yao zikifunga biashara yao, Yesu wafungulie. Kila nguvu zote zimeharibu ndoa zao, Yesu rejesha Baba. Tunarudisha wanaume kwa ndoa zao, tunarudisha wanaume wote kwa bibi zao, warudi kwa ndoa zao kwa jina la Yesu Kristo. Yesu waguse hao wanaume wamepotea kwa ulevi na ushirati, waguse wakarudi kwa nyumba zao. Yesu naomba urejeshe kwa nyumba za watoto wako, naomba urejeshe, Yesu rejesha hii pesa ya wanaume irudi kusaidia ndoa zao. Yesu rejesha hizi ndoa zako. Yesu nakwambia shetani katika maisha ya Mungu, wachana waganga katika maisha yetu. Ambia Yesu kile unataka, ambia Yesu kile unataka, ambia Yesu arejeshe hii ndoa yako. Yesu rejesha. Kuna wengine wamenyang'anywa furaha ndoa yao, kuna watu wamenyang'anywa furaha, hawana amani kwa nyumba zao. Yesu rejesha hizi nyumba. Tunakataa ya kupingwa kwa nyumba zetu, tunakataa ya kusumbuana, tunakataa ya kupigana kwa nyumba, tunakataa roho za madivorce kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa ya kuoana kwa ndoa. Yesu tulinde, Yesu tujenge nyumba zetu. Yesu mshobozi gawe. Kila mtu ameinuka juu ya ndoa yetu, tunafunga miguu yake, tunafunga sauti yake, tunafunga sura yake, asirudi kuchunguza ndoa zetu. Yesu mshobozi gawe. Ukiganza chomane, chigaragaze Papa. Linda watoto wetu Papa, linda watoto wetu, wafunike na damu ya
yako Yesu. Walinde roho za ulevi na ushirati, walinde roho za ushoga Yesu, walinde Baba, wafunike na damu yako Yesu, wafunike na uwepo wako. Naomba uso wako juu ya kila mtu ako maraba, naomba uso wako juu ya kazi zetu, naomba uso wako juu ya boma zetu, naomba uso wako juu ya shamba zetu. Kuwa na watu wanaenda kulima shamba, naomba wakati wanatoa mbegu wakienda kupanda, Yesu wape baraka kwa kazi ya mikono yao, Yesu wabariki kwa maisha yao, Yesu wakumbuke mwami. Asante Jehova kutubariki, ukumbuke wazazi wetu, ukumbuke ndugu zetu, ukumbuke majirani zetu, Yesu tupe amani ndani ya maisha yetu. Asante Mungu wa Israeli, asante kutubariki, asante Yesu kusikia maombi yetu, asante kujibu, asante kwa ushuhuda, asante kwa neno lako, asante kwa neema yako. Tunasema asante Jehova, na tumepokea kwa jina la Yesu Kristo, tumepokea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu zidi kutenda, Yesu zidi kuleta chakula, Yesu zidi kufungua milango. Asante Yesu, asante Mesia, asante Yesu kufufua Lazaro aliyekufa kwa maisha yetu, asante kufufua maisha yetu, asante kufufua, asante kufufua yetu nyang'anya bi shetani. Asante Yesu kutenda miujiza, asante kunipenya, asante Yesu kunipa ushindi, asante kunibadilisha maisha, asante Yesu kunipandisha kwa kiwango kingine. Mwambie Mungu asante, asante Yesu, asante kwa ujumbe wako, asante kwa neno lako, asante kudukumbuka Mungu wa Israeli. Tunasema pokea sifa na utukufu. Asante Yesu, asante Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni wangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni wangu. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda sana moyoni mwetu, tunakupenda sana, tunakupenda sana, tunakupenda sana moyoni. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwetu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Baba, tunasema ni asante. Asante Jehova. Umekuwa mwaminifu, umetuongoza katika haya mambo. Hakuna lingine ila Baba tunakuinua. Asante Baba kutuponya. Asante kufungua ndoa zetu. Asante kutukomboa Baba. Tulivyokuwa wenye dhambi, umetusamehe, umetukomboa Baba. Kwa maana wewe ulikufa kwa ajili yetu. Katika Mathayo ulivyokufa, makaburi yote yakafufuka. Ulivyozikwa Baba, kaburi likakutabika. Hakukuwa katika ile kategori, ilikuwa thibitisho ili ukuu wako inuliwe Baba. Asante kwa mchana wa leo, asante kwa sababu ya kumfufua Lazaro. Kuna mahali tulikuwa tumezikwa, na mchana wa leo umetufufua. Asante Jehova kufufua ndoa zetu zilizokuwa zimezama. Asante kurejesha waume wetu, asante kurejesha bibi zetu. Asante Baba kutakaza ndoa zetu. Ni nani kama wewe Jehova? Unastahili sifa. Asante kwa biashara yetu iliyokuwa imemezwa na adui. Asante Yesu kutenda muujiza juu ya maisha yetu. Kupomoa kila hali. Asante Yesu kubariki kila mtu. Tunakutukuza tukitenda. Asante Yesu kutufungua milango ya baraka juu ya maisha yetu. Baba, asante umetuongoza kwa ibada. Achilia baraka ndani ya maisha yetu, ndani ya hawa wapendwa. Unajua hadi sirini Baba, unajua sisi mioyo yetu inatamani. Anaye Baba tamani tunapokuwa mahali hapa, Yesu kampokeze.
anapotamani katika ziri, upokeze katika uwazi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa chochote. Nimeona ukinitendea, tendea hawa wapendwa. Yesu, asante kwa baraka zako. Pokea sifa na utukufu na hata milele, nimeomba nikiamini. Amen. Asante Yesu. Asante.